moja ya warembo, toa moja. Bas. Tuone. Warembo najua walibarikiwa na kiuno. Sasa nitaita moja nisaidie. Sawa kuja. Aya kuja mrembo kuja. Usiogope. Kuja tu, kuja tu. Usiogope. Mimi ni kiongozi tu. Asante. Aya twende pamoja sawa. Aya. Aya unatupatia tunaenda DJ. No. One time, one time, one time. About this. I mean, it was 10 on the post. Apana.